tumewapa kufanya kazi kwa 222 brigade. Hii mlima mnaona mbele yenu mnajua tunaenda kuwaweka huko watatu watatu wawili wawili muende mjae huko yote. Kama tukuweka kwa line nasi nikaweka kwa line hivi ile ADF isifanye nini? Isikuje. Never ever try to escape. Ubaki hapa mfanye kazi na roho moja. Kitu ya kwanza ni nini? Nidhamu. Kitu ya pili, mchunge maisha yenu against HIV. Wasichana chunga mimba. We are here in HIMA training school on the pass out of 461 local defense personnel who have been undergoing refresher training. 45 are female LDPs. Received commensurate training ready to meet their expected operational capabilities in the Mountain Division area of responsibility. Is to mind their discipline, for discipline is the very foundation of this force, of the UPDF NRA. I am not a fan of Navy. Yes, sir. Askara Barigari. Zura Fanyo.